Eh, tunalipa hapa. Ndio 300 kupita. Eh, kupita tu hivi. Tunalipa 300. Anaifanya iwe bure. Juzi uliniambia ulikuwa unaelekea Sinya. Nimefika hapa. Hapa. Kwa Kitengela. Kitengela? Si nikwambia kuja, nilikuwa nafikiria ofisi yenu kwa hapa. Hapana. Ukiniambia kuja kuja twende. Yeah. Na wakwambia firi aiye. Astadaf. Haiwezi bwana. How many kilometers can
Hiyo ni KG University.